highway has been cleared. Nifungia ya uko Brayo. Any spacious bedsitter, huh? Can I store? See store nini? Bed ni za toshia hapa. Bed ni za toshia hapa hivi. Yeah. See? 5x6 ni za toshia hapa hivi ndani. So like mtu anaweza sema ati ni one bedroom, si ndio? Yeah. Ndio sasa itakuwa bila more than bedroom. Ati kosma. Huko ndio tunaweza faulu bro. Huko unajua huko ukiko kwa njia ile inaenda bana.